Are you ready to hear the word? Je, uko tayari kusikia neno? Amen. Amen. While still standing, tukiwa bado tumesimama, help me to honor the grace in the life of our bishop and mom Alice. Nisaidie niweze kuheshimu neema juu ya mama na. In absentia, let's appreciate them. Japo hawapo tuwashukuru. Thank you. Thank you. You may have your seat. Waweza ukaketi. This morning I have the joy of the Lord. Asubuhi leo nayo furaha ya Bwana. My name is Sospeter. Jina lake ni Sospeter. Kaunda. Kaunda. And for those who are meeting for the first time, we've never met. Na wale ambao hatujaikutana. I'm a husband of one. Mimi ni mume wa mmoja. And a father of two Gen Z's. Na baba wa Gen Z wawili. Or young adults. Akiwa ni wachanga. My son has just cleared college. Mwana wangu amemaliza chuo. And one and the other daughter is still going on in college. Na binti yangu bado anaendelea na masomo chuoni. Amen. Amen. And so this morning with the joy of the Lord, na hivyo asubuhi ya leo na furaha yake Bwana, I count it a great privilege. Na hesabu kuwa ni jambo la heshima. To bring the word of the Lord. Kulileta neno lake Bwana. If you would turn with me to the book of James chapter number 5, Yakobo 5 and verse 16. Kuanzia mstari wa 16. The Bible says, therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and fervent. I wish you'd give me in New King James Version. All right. I like that part, New King James Version. Napenda tafsiri. All right. So the prayer of a righteous man availeth much. Ombi la mwenye haki huleta mengi. And this brings me to the idea that the last few weeks, na hili linaleta kwenye wazo kwamba majuma machache ambayo yamepita, we've been looking at disciplines, spiritual disciplines. Tumekuwa tukiangalia na nidhamu za kiroho. And for those ones who are visiting us for the first time, na wale ambao pengine wanatutembelea kwa mara ya kwanza, at the introduction of spiritual disciplines, utangulizi wa nidhamu za kiroho, one of our speaker mentioned very important issues. Mnenaji mmoja wapo alitaja jambo muhimu sana. He classified spiritual disciplines into three categories. Akaweka hizi nidhamu za kiroho katika makundi matatu. And one of us said the discipline of meditations. Na mmoja wapo akasema nidhamu ya kuomba, prayer, maombi, fasting, kufunga, study of the word, soma neno, is an outward discipline. Ni nidhamu ya nje inayoonekana. Then he continued to say the discipline of simplicity. Alafu akasema nidhamu ya unyenyekevu. Solitude, kuwa na upweke. Submission, kutii. Service to God, utumishi kwake Mungu, is also an inward discipline. Vile vile ni nidhamu ya ndani. And to wind it up, the third category is that the discipline of confession. Na kundi la tatu likawa ni nidhamu ya kukiri, kuabudu, guidance, kushauri, and celebration. Na kusherekea. Is a corporate discipline. Ni nidhamu ya pamoja. So since we began, hivyo tangu tulipoanza, we've covered several disciplines. Tumesoma nidhamu mbalimbali. One of them is the discipline of meditation. Ilikuwa ni nidhamu ya kuomba. Solitude and submission. Ya kuwa na upweke na kutii. Service to God. Utumishi kwake Mungu. And confession. Na kukiri. Today allow me to pick it up from there. Leo ni kubali nianze kuanzia hapo. And by the grace of God, na kwa neema yake Mwenyezi Mungu, allow me to walk with us. Unikubali nitembee nasi. In the discipline of prayer. Katika nidhamu ya maombi. Prayer is one of those very wide subjects. Maombi ni moja wapo ya swala ambalo ni pana sana. That we cannot clearly exhaustively cover in one sitting. Kwamba hatuwezi tukakamilisha katika kikao kimoja. So I feel like today, na hivyo nahisi kwamba leo, from the book that we've just read, James chapter number 5 verses 16, toka kitabu ambacho tumesoma cha Yakobo, I want us to look at specifically one area of prayer. Ningetaka tuangalie hasa sehemu moja ya maombi. We'll be looking at what is effective
fervent prayer. Tutajiuliza nini maana ya maombi ya ufanisi ambayo yanabidi. Allow me to start by saying, nikubali nianze kwa kusema, every Christian kwamba kila Mkristo, who is born again, ambaye ameokoka, who is bound for heaven, ambaye anaenda mbinguni, desires to see prayers which are answered. Tamani kuona maombi ambayo yamejibiwa. A few years ago, miaka michache iliyopita, I was teaching a Sunday school class. Nilikuwa nafunza darasa la shule ya Jumapili. I think if I'm not mistaken it's grade 5. Kama sikosea ilikuwa ni darasa. And I was talking on a subject on prayer. Na nilikuwa nafunza kuhusu maombi. And then I ask a question. Na nikauliza swali. Boys and girls, wavulana kwa wasichana, what is prayer to you? Maombi nini ni kwani? Of course several answers came. Kwa kweli majibu kadhaa. Some say is talking to God and wengine wakasema ni kuongea na Mungu. Is kneeling down, ni kupiga magoti, and the other one said when you go to pray na, you put your hands, you bow your head, wengine kasema unaika mikono and you go to pray na ina unainama unaanza kuomba, and even that one is an answer na hata hilo ni jibu. But one of them gave a very amazing answer. Lakini mmoja wao akapatia na akatupa jibu la kushangaza. The young girl in class 5 said prayer is talking to God the Father. Akasema ni kuongea na Mungu Baba. Through Jesus Christ his son. Kupitia Yesu Kristo mwanawe. And I think I loved that kind of definition for that age bracket. Na fikiri kwamba nilipendezwa na hayo maelezo kwa mtoto wa umri huo. So in response to the Young Life Church that I was teaching, na hivyo basi nikawajibu, I strengthened the last point. Nikaongeza hiyo hoja ya mwisho. And I was sharing with them that it's just not talking to God through Jesus Christ only. Na nilikuwa nashiriki kwamba sikuongea na Mungu kupitia Yesu Kristo pekee. But prayer is talking to God the Father through Jesus Christ. Lakini ni kuongea na Baba kupitia Yesu Kristo. But in the influence of the power of the Holy Spirit. Lakini kupitia ushawishi wa Roho Mtakatifu. And there is a simple definition of what I believe is prayer. Na hayo ndio maelezo ya marahisi. I know for you who is seated here. Najua kwa kwamba umeketi hapa. If given an opportunity to use this mic, ukipewa nafasi ya kutumia kipaza sauti, you could be having a better definition. Wengine utakuwa na maana ambayo ni bora zaidi. Of what is prayer? Ya maana ama maana ya maombi. But I also warned them. Lakini pia nikawaonya. Prayer is not just a show off before others. Kwamba maombi si jambo la kujionyesha mbele ya wengine. Or something we can say we have been marked present in a prayer meeting. Ama jambo la kuonyesha kwamba tulihudhuria mkutano wa maombi. Prayer is not just talking to God at the top of your voice. Si kuongea tu na Mungu kwa sauti ya juu. Or prayer is just not saying so many words. Ama kusema maneno mengi. To soothen your conscience. Ili kuhuisha nafsi yako. That I've been praying. Kwamba nimekuwa nikiomba. Prayer goes beyond just raising our voices to God. Maombi ni zaidi ya kuinua sauti zetu mbele zake Mungu. Prayer becomes effective prayer. Maombi yanafanyika kuwa ya ufanisi. When we receive tangible answers. Wakati tumepokea majibu ambayo yanaonekana waziwazi. From the Lord. Toka kwake Bwana. And this brings me to a very important point. Na hili linaleta kwa hoja ambayo ni muhimu sana. Do you have a prayer journal? Je, una rekodi ya maombi? From January or from the year 2020. Pengine kuanzia mwezi wa kwanza mwaka 2020. Do you have a booklet? Je, una kijitabu? Or a diary? Ama shajara? That you can look behind. Ambapo unaweza ukaangalia. And see a series, a list of things that you've been praying for. Na uone orodha ya mambo ambayo umekuwa ukiombea. And that when you go before the Lord in a thanksgiving mode, na kwamba ukienda mbele zake Bwana kwa shukrani, you could tell the Lord, on this day you answered my prayer. Waweza kumwambia Mungu kwamba siku hii ulijibu bila. On this day you answered another prayer. Na hii siku on this day you delivered me from this. Ama siku nyingine ukaniokomboa. On this day you healed me. Ama siku fulani ukaniponya. I can come back and sing that song again. Naweza nikarudi nikaimba huo wimbo tena. Count your many blessings, naming them one after the other. Hesabu baraka zako ukizitaja moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The wise man in Ecclesiastes chapter number 5 verses 2. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2. Do not be quick with your mouth. Do not be hasty in your heart to utter anything before God. God is in heaven and you are on earth. So let your words be few.
Okay? And so, I want to bring it out very clearly that there is nothing wrong by having a chain prayer during a whole day. You've taken your time to go to a mountain of prayer. Hakuna shida ya kuwa na maombi siku nzima. And you've been interceding. Na umekuwa ni muombezi. I think the key point from that scripture is, jambo la muhimu kutoka kwenye haya maandiko ni, do you mean what you are talking to God? Je, unamaanisha kile ambacho unamwambia Mungu? Are you just expressing words to convict your mind that I'm in a prayer place? Ama unatumia tu maneno kujishawishi kwamba uko mahali pa Mungu? Or are you taking time to tell God, God, listen to the cry of my heart? Ama unachukua muda kumwambia Mungu, sikiza kilio cha moyo wangu. From the depth of my heart. Toka kilindini cha moyo wangu. This is the desire I have for you. Haya hii ndio tamaa ambayo niko nayo. And why is this important? Why is the wise man saying, so let your words be few? Kwa nini mhubiri anasema maneno haya? Psalms 139 verses 4 has an answer to this. Zaburi 139 mstari 4 pana jibu. The Bible says, you know what I'm going to say before a word is on my tongue, you Lord know it completely. All right. Go ahead, verse 5. You hem me in behind and before, and you lay your hand upon me. Okay, my concern was in verse 4 specifically. Another translation says it, you know what I'm going to say even before I say it. Okay? God knows every prayer even before you say it. Mungu anajua kila ombi hata kabla hujalisema. He hears every word. Huwa anasikia kila neno. Before you say it. Hata kabla ulisema. Even before you speak, hata kabla he already knows your intention. Tayari anajua nia yako. And that's why I believe it's also important to be very choosy. Ndio sababu naamini ni muhimu on how we present ourselves before the Lord. Huwa mwangalifu jinsi ambazo tunajiwakilisha mbele zake Mungu. In prayer. Katika maombi. Because whether you speak in many words, kwa sababu unene kwa maneno mengi, or a few words, ama maneno machache, God already knows your intention. Mungu tayari anajua nia yako. God already knows the desires of your heart. Mungu tayari anajua tamaa za moyo. And no wonder Luke chapter number 11 verses 13. Ndio sababu Luka 11 mstari wa 13. The scripture says, maandiko yasema, so if you sinful people, I don't mean the people who are seated here, it's the scripture. It says, if you then, though you are evil, know how to give a good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask? That's a very powerful point. Why is, of course, you needed to have gotten the story behind this. I think the Lord was teaching his disciples about prayer. And especially about the need to be baptized of the Holy Spirit. Na hasa kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. And the outcry of every believer as you are growing in faith, na kilio cha kila muumini tunapokuwa katika imani, should be, am I walking in the Spirit? Ni kujiuliza kama natembea katika Roho. Am I filled in the baptism of the Holy Spirit? Je, nimejazwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu? Is my prayer being guarded under the influence of the Holy Spirit? Je, ombi langu linaongozwa na Roho Mtakatifu? And if you are able to answer this question, na kama unaweza ukajibu maswali haya, you will understand why Jesus was telling the disciples, you fathers, utaelewa kwa nini Yesu alikuwa anawaambia wafuasi, I know you are very good in gifting your children. Nyinyi kina baba najua nyinyi ni wazuri sana kwa watoto wenu. But how much more is the Father in heaven, lakini itakuwa ni zaidi kiasi gani baba yetu aliye mbinguni, desiring to release the Holy Spirit to you. Anatamani kutuachilia Roho Mtakatifu. According to Romans 8:26. Warumi 8:26. The Bible says in the same way. Biblia inasema katika njia hiyo hiyo. The Spirit helps us in our weakness. Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. We do not know what we ought to pray. Hatujui ni nini tufaa tuombe. But the Spirit helps us. Lakini Roho hutusaidia. The Spirit himself intercede for us. Roho mwenyewe hutuombea. Through wordless groans. Kupitia maombi. In other words,
There are some words which will be so difficult for you even to mention before God. There are moments you want to tell God something, but you are missing the words. You are missing a convincing word to tell God what you need. But that's why God is telling you, don't relax. You cannot make it on your own. That's why I sent my Comforter, the Holy Spirit, to work on you, to give you a heavenly language so that you can communicate with me. Once in a while, it's good to look back over time and ask yourself this important question: how many prayers has the Lord answered this year? I want to confess and I want to submit to us this morning. The beauty of prayer is when you receive answers. Prayer does not make sense when you pray, and you don't see results. And Jesus saw the trouble the disciples had by that time. Until one time he took them on the mountain, and in one of the many sermons that he was teaching them, he also taught them how to pray. And this very prayer is what we now call the Lord's Prayer. The Lord's Prayer is what the disciples needed to learn on how to pray. The question maybe you need to pause and ask yourself again: how come or why do some prayers take long to receive an answer? Or sometimes they don't receive an answer at all. In Sunday school, we normally tell children, God always have three answers. The first answer could be yes, I will answer your prayer. Another answer will be wait, hold on, keep on praying. And the third answer could be najibu la tatu, no. La. And I'm saying no for your good. Na nasema la kwa wema wako mwenye. And I want to believe this is also important to us. Na nataka niamini kwamba ni muhimu pia kwetu. Every time we go to prayer, kwamba kila wakati tunapoenda kwa we should always expect those three answers. Tutarajie moja wapo hao majibu matatu. But I'm interested to know, why would the Lord tell you no for an answer? Ningependa nijue kwa nini Mungu akwambie la kwa. In other words, Manisha, why are some prayers never get, and do not receive any answers? Kwa nini maombi mengine huwa hayajibiwi? And as I was going through some scriptures and doing some little research, I'm reminded of some things that I know some of you already know. But allow me just to remind us. One of the barriers of reasons why prayers are not answered is living double standard kind of life. One time you are born again Christian, wakati moja ni wewe ni Mkristo ambaye umeokoka, and another time when you are in another social gathering, na wakati mwingine ukiwa kwenye kusanyiko lingine la kijamii, you become a totally different person. Unakuwa mtu ambaye ni tofauti kabisa. God is not so excited, Mungu huwa changamki sana, about a prayer of a double standard person. Akipata ombi la mtu ambaye ni duma kuwili, he takes time to respond. Huwa anakawia kabla ya kujibu. The second thing that I believe could hinder our prayers to receive a no, sababu nyingine ambayo inaweza kuzuia maombi yetu, is unforgiveness, ni kukosa msamaha, bitterness, kuwa na uchungu, and pursuit for revenge, na kuwa mwenye kisasi. In life, katika haya maisha, wherever you are working, mahali unapofanya kazi, wherever you are staying, mahali unapoishi, your relationship with your husband and your wife, uhusiano wako na mwanandoa mwenzako, your relationship with your workers, uhusiano wako na wafanyakazi wenzako, people you work with, ama watu ambao unafanya kazi nao, many times you will come across
a situation mara nyingi tutapitia hali where you differ ambapo atakuwa na tofauti in reason katika in mawazo in thought katika mawazo or in action ama katika vitendo. And sometimes the difference can be so bad. Na wakati mwingine tofauti hizi zikawa ni mbaya sana. Until you stop seeing the brother or the sister in the Lord that person is. Hadi uache kumuona huyu kama ndugu. And you only see the ugly part of that person. Na utaona hali ambayo haipendezi kumhusu huyu mtu. The quicker you settle matters with this person and you let go. Jinsi ambavyo utaachilia mambo na uweze kusuluhisha. I have learned with the time. Nimejifunza na wakati. As a believer. Kama muumini. I've only been saved for a few years. Nimeokoka kwa miaka michache. Maybe around 33 years. Pengine miaka 30 na mitatu. But within these 33 years. Lakini katika hiki kipindi. I have known what it means to have a broken relationship with God. Nimejua inamaanisha nini kuwa na uhusiano mbaya na Mungu. Because of poor relationship with others. Kwa sababu ya uhusiano mbaya na watu wengine. But God has been working on me. Lakini Mungu amenifanyia kazi. I don't know about you. Sijui kuhusu wewe. But personally I believe I am a person. Lakini binafsi naamini mimi ni mtu. Who is under construction. Ambaye anaendelea kujengwa. The Lord is still working on. Bwana bado anamfanyia kazi. To present to him a perfect church. Ili awasilishe kwake kanisa ambalo ni takatifu. Remember the church is not this building. Kumbuka kanisa si jengo hili. The church becomes you and me who is listening to each other. Kanisa ni mimi na wewe ambao tunasikilizana. Walking on the same purpose. Tukitembea kwa kusudi ambalo ni sawa. To worship the Lord. Kumwabudu huyu Mungu. The third point why sometimes prayer do not receive an answer. Sababu nyingine ya tatu ambayo maombi huwa yakidhibi. Is unbelief. Ni kukosa kuamini. And doubt. Na kuwa na wasiwasi. One time one person was, I don't know whether it was my wife or somebody was preaching. Pana mtu ambaye alikuwa anahubiri wakati mmoja. And then somebody received a miracle. Na mtu mmoja akapokea muujiza. According to this person, the miracle was so great. Kulingana na huyo mtu muujiza ulikuwa ni mkubwa sana. Until the person kept on screaming, I don't believe it. No, I don't believe it's happening. Siamini inafanyika. Until the miracle was withdrawn. Paka ule muujiza ukaondolewa. By the time the miracle is withdrawn, wakati muujiza uliondolewa. You've been praying and you've been asking. I've performed a miracle. But you are telling me you don't believe it. Umekuwa ukiomba ukiuliza lakini unaniambia hauamini. So next time you are excited about an answered prayer. Na hivyo basi wakati mwingine ukichangamshwa na jambo. Don't be so obvious that you doubt God. Usiwe ni mtu ambaye you don't believe that he can perform that miracle. Kwamba uamini Mungu anaweza kutenda muujiza kama huo. So unbelief and doubt. Hivyo basi kukosa kuamini na wasiwasi. Hinders God to answer prayer. Huwa linazuia Mungu kujibu maombi. The fourth point is that pride. Hoja yana ni kiburi. Is one of the greatest hindrance of prayer. Ni jambo moja ambalo ni kuu sana kuzuia maombi. Many times the Lord withholds beautiful things our way. Mara nyingi Mungu huzuia mambo mazuri toka kutujia. Because when he looks at you, kwa sababu akikuangalia, with his specs, kwa miwani yake, he sees somebody is going to fall. Anaona mtu ambaye ataanguka. He has been lifted up kwa to another level. Ameinuliwa kwa kiwango kingine. Is it promotion? Je, kupandishwa cheo? Could cause you to lose your relationship with God. Ambao waweza ukasababisha uvunjike uhusiano wako na Mungu. What is this? Ni nini hiki? That can hinder us from the love of God. Ambacho kinaweza kutuzuia toka kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. A singer sang and said, ni nini kitatutenganisha na upendo wa Mungu Baba. Mwimbaji kaimba akasema nini kitatutenganisha na upendo wake Mwenyezi Mungu. What is this that is going to deter us from our relationship with God the Father? Ni nini hiki ambacho kitatuzuia toka na uhusiano wetu na Mungu? Is it wealth? Je, ni utajiri? Is it beauty? Je, ni urembo? Is it an estate? Je, ni mali? What is it? Ni nini hiki? All these things put together, if there's going to take the place where God wants to be glorified. Haya mambo yote ikiwa kija atazuia hata atachukua mahali ambapo Mungu anafaa kutukuzwa. Two things might happen. Mambo mawili yaweza kufanyika. God might withdraw those gifts. Mungu anaweza kuondoa vipawa hivyo. Or when you are praying for them, ama wakati unaviombea, God treasures your soul to go to heaven. Mungu anadhamini nafsi yako kwenda mbinguni. Than the things you are asking from him. Kwamba vile vitu ambavyo unamuomba. So he rather says no. Anasema la, so that he wins your soul to heaven. Ili ahakikishe kwamba nafsi yako imeenda mbinguni. Of course the other thing is love for the worldly glory. Jambo lingine ni kupenda utukufu hapa duniani. And fame. Na umaarufu. And wealth. Na mali.
Now, these things sometimes, without our understanding, they take the place of God. I know the list is long. I've just mentioned a few points or of some things that causes us to miss answers from God. But how I pray that you are going to do a personal reflection and evaluation. And then you ask yourself that question. What is this that I've been praying for this and I'm not seeing a miracle? What is this that has been happening in my life? That as a believer, I've been a believer for this long. But when I meet somebody who is demon possessed, when I'm supposed to confront somebody who has a demon-possessed problem, instead of facing this person directly, wazi wazi, I am the one who is running away. Mimi ndiye natoroka. The moment you shy off and you start running away, you should help yourself by checking, how is my walk with the Lord? Why am I losing the boldness to face this demon? Remember what the scripture says, all power and authority has been given to you. And in his name, you can cast out those demons. John 4:4 says, greater is he who Christ in you than forces of darkness that are in the world. Child of God, it's time to know who you are in the kingdom and stop the works of the enemy. At the same time, I was also asking myself a question. And how come some people receive swift answers? Kwa nini watu wengine upokea majibu ya haraka? A few years ago, a man of God by the name Miles Monroe, mtumishi wa Mungu kwa jina Miles Monroe, came to Kenya. Akaja Kenya. And as he was speaking, na alipokuwa ananena, in Safari Park, pale Safari Park, we got an opportunity to sit at his feet when he was teaching. Nikapata nafasi ya kuketi ili nipate mafunzo. And that was the last trip he made before he had an air accident. Na hiyo ilikuwa ni safari yake ya mwisho kabla apate ajali ya ndege. And one of the things that really touched me, na jambo moja ambalo liniguza, was the fact that he was giving a story of how 99% of his prayers receive answers. Ya vile asilimia 99 ya maombi yake hujibiwa. I almost felt like receiving a spiritual jealousy if there is such a thing. Kama ningekuwa na wivu wa kiroho. Why is his prayers getting 99% answers? Kwa nini majibu yake asilimia 99? And when I check on mine, na mimi nikiangalia orodha yangu, I can't even count how many prayers have been answered. Ah, siwezi hata nikahesabu ni mangapi yamejibiwa. I got interested. Nikawa na shauku. And so as I was thinking about that, na hivyo nilikuwa nawazia jambo hilo, I discovered there are some several factors in our Christian walk, nikagundua pana masuala kadha katika njia safari yetu ya that the Lord is looking into, kwamba Mungu anaangalia, when it comes to response to our prayers, ikija ni kujibu maombi yetu, for us to get an answer from him, ili tupate jawabu kutoka kwake. Picking it from the Lord's Prayer. Kuanzia kwenye sala lake Bwana. And then maybe if you could turn with me to that book of is it Matthew chapter number 6. Yeah. Mathayo 6. Maybe we can do the Lord's Prayer again together as a team. Uh-huh. Let's pray together. Let's look at this. Tuombe pamoja. And when you pray, let's go together. 1, 2, let's go. And when you pray, do not be like hypocrite, for they love to pray standing in the synagogues and on the street corners to be seen by others. Truly, I tell you, they have received their reward in full. Mm-hmm. But when you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is in heaven and seen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. And when you pray, do not keep on babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words. Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask him. Mm-hmm. This then is how you should pray. Our Father,
in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our debts as we also forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For if you forgive others, people, then their sin against you, your heavenly Father will also forgive you. All right? I don't know where the other part, for thine is the kingdom. Oh, that's another translation. That's King James Version. You should have given us King James Version, because that part of it also has a very powerful point. Anyway, let's continue. Praise the Lord. Amen. And so Jesus is teaching his disciples how to pray. Hivyo Yesu anawafunza wanafunzi wake kuomba. And one of the part that we've just prayed is that this one thing, there is this one thing that our Father who art in heaven. Baba yetu uliye binguni. When you are calling on the Father, tunapomwitia Baba, I want to remind us that God is seeking for true worshippers. Nataka nikukumbushe kwamba Mungu anatafuta waumini wa kweli. Your prayers must or need to begin with a time of worship. Maombi yako lazima yaanze kwa kuabudu. When you acknowledge his supremacy, ukitambua ukuu wake, you make a reflection of good things that he has done to you. Na uonyeshe mambo mazuri ambayo amefanya. You approach him with a grateful heart. Unamwendea kwa moyo ambao una furaha. The Lord enjoys such kind of prayer. It's like sweet aroma before him. Mungu huwa anapendezwa na maombi kama hayo kwa sababu ni kama manukato mazuri. There is one thing that God cannot do. Bana jambo moja ambalo Mungu hawezi akalifanya. God cannot worship himself. Hawezi akajiabudu mwenyewe. Somebody sang a song that is his greatest weakness. Mtu akaimba wimbo akasema huo ndio udhaifu wake mkuu. He is so humble, he is God, but he is so humble until he cannot glorify himself. Yeye ni Mungu lakini ni mnyenyekevu kwamba hawezi akajitukuza. And that's when you approach, that's why when you are approaching him in prayer, ndio sababu unapomwendea kwa maombi, you ensure glory, honor and praise and majesty goes back to him. Unahakikisha kwamba utukufu, heshima na utukufu zamrudia yeye. Amen. Amen. He is seeking for true worshipers. Anatafuta waumini wa kweli. Those who knows what it means to worship in spirit and in truth. Wale ambao wanajua ni nini maana ya kuabudu katika kweli na roho. In that prayer there is the word thy kingdom come. Katika hilo ombi pana neno ufalme wako uje. When we are calling the kingdom of God to come, tunapoita ufalme wa Mungu uje, we are evoking heavenly divinity. Tunaomba kwamba uungu wa binguni to be released, uachiliwe, so that destiny connectors, ili wanaotuunganisha na hatima zetu, that touches our lives, ambao huguza maisha yetu, that touches humanity, ambao huguza wanadamu, can come down, uje hapa chini. I was staying in the first service and I want to repeat the same words. Nilikuwa nasema katika ibada ya kwanza. When the kingdom of God is drawn to your presence, ufalme wa Mungu ukija katika uwepo wako, a few things have to take shape. Pana mambo kadhaa ambayo lazima yatafanyika. Sickness and disease can never be your portion. Magonjwa na maradhi hayawezi kuwa sehemu yako. Should not be your portion. Umaskini hauwezi kuwa sehemu yako. His kingdom is surrounding you. Kwa sababu ufalme wake umekuzingira. Poverty should not be the order of the day. Umaskini haufai kuwa ndio neno la siku. When his kingdom is overruling your affairs. Wakati ufalme wake unatawala mambo yanayokuhusu. Pray, pray, pray. Omba. Thy kingdom come, Lord. Ufalme wako uje, Bwana. Making your prayer, the other point that we pick from that prayer is that your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Mapenzi yako yafanyike duniani kama ilivyo binguni. And I want to submit to us this day. Na ningetaka niwaambie siku ya leo. That prayers that are prayed out of the will of God, maombi yanayoombwa nje ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, many times they bounce back to us. Mara nyingi huwa yanaturudia tu bure. Prayers have to have two connections. Maombi lazima yameunganishwa. The will of God, mapenzi yake Mwenyezi Mungu, and the purposes of God, na nia na kusudi lake Mwenyezi Mungu, for God to fulfill his purpose in your life, ili Mungu atimize makusudi yake katika maisha yako. So as you pray, hivyo unapoomba, may you pray that
his will be done on earth uombe kwamba mapenzi yake yatimike hapa duniani as it is happening in heaven kama ilivyo pale binguni. In heaven there is no sickness pale binguni hakuna magonjwa, so you have the right to claim healing. Na hivyo basi una haki ya kudai. In heaven there is no poverty pale binguni hakuna maskini. That's when you can approach him and say, I can do all things through Christ who strengthens me. Hivyo basi ndio sababu naweza kumwenda ukasema na. And if I pray, he answers my prayer. Na nikiomba majibu ya maombi yangu yatajibiwa. Another prayer point we receive from the Lord's prayer is, hoja nyingine ni, give us our daily bread. Tupe riziki ya kila siku. When you are talking about giving us our daily bread, is not the physical bread only. Riziki ya kila siku si kile ambacho kinaonekana pekee. It's easy for us to talk about our day-to-day food. Inawezekana tukaongea kuhusu vyakula. But I want to submit to us that that is just one. Lakini nataka nikueleze hilo ni jambo moja pekee. Things that God can do in our lives. Kati ya mambo mengi ambayo Mungu anaweza kufanya katika maisha yetu. But deep inside God is expecting an intercessor. Lakini Mungu anatarajia muombezi. A prayer warrior. Yule ambaye ni shujaa wa maombi. An intercessor at home. Yule ambaye ni mwombozi nyumbani. Raising a family altar. Yule ambaye anainua madhabahu ya kifamilia. To pray until things changes. Aombe mpaka mambo yabadilike. It is a place of making prayer and supplication. Ni mahali pa kuomba. With no selfish ambition. Bila ubinafsi wowote. And when I'm talking about selfish ambition, nia za kibinafsi, I am saying, namaanisha, let our prayers not be just me, I, and me, and myself. Maombi yetu yasiwe ni mimi tu, mimi mwenyewe. But as many times as possible, lakini mara nyingi iwezekanavyo, remember to pray for the needy in your society. Kumbuka kuombea mahitaji katika jamii yako. Remember to pray for your leaders. Kumbuka kuombea viongozi. Both in the church, wale ambao kwa kanisani, and in the government, na viongozi kwenye serikali. And a prayer that is balanced. Na ombi ambalo lina wastani. You are praying for yourself, unajiombea wewe mwenyewe, but you are also interceding for others. Lakini pia unaombea watu wengine. Those are the prayers I term, yao ndio maombi ambayo na sweet aroma. Maombi ambayo the Lord is seeking to answer such prayers. Mungu anataka yajibu. There is also the aspect of and forgive our debts. Vile vile pana swala la tusamehe. As we forgive our debtors. Deni letu jinsi tunavyowasamehe wadeni wetu. Child of God, mwana wa Mungu, if you have to receive a breakthrough, kama utapokea upenyo, learn to release people in your life as quickly as possible. Jifunze kuachilia watu katika maisha yako haraka iwezekanavyo. Being offended, ikiwa pengine walikukasirisha, you cannot miss it in as long as you are living under the sky. Hilo lazima litafanyika mradi unaishi. You'll be offended again and again. Mara kwa mara utakuwa unakwazwa. So you better brace yourself. Hivyo basi lazima ujitayarishe. To tell yourself it's okay. Ujiambie ni sawa. I know the other day you did this. Najua kwamba ulifanya hivi. And this other time you've done this again. Wakati huu mwingine ukanisema. I don't be surprised even tomorrow or after a week you'll do it again. Sitashangaa ikiwa kesho utatenda tena. But I'm putting myself, lakini najitayarisha, in a forgiving mode. Katika hali ya kusamehe. That is the way to go. Hivyo ndivyo njia tunafuata. And the moment you'll discover that letting people go, na ukigundua kwamba kuachilia watu, is one of your breakthrough, ni moja wapo upenyo wako, or a key, ama ufunguo, that open the release of your miracle, ambao utafungua mlango wa muujiza wako. Then the other part of this prayer, the Lord's prayer, is, sehemu nyingine ya ombi la sala, and do not lead us into temptation, situongoze kwenye majaribu, situtie, but deliver us from the evil one, lakini utukomboe toka kwa mwovu. Now when you tell God not to deliver you, ukimwambia Mungu asikukomboe, you are actually preparing yourself, unajiandaa, that the enemy might attack, kwamba adui anaweza akashambulia, from all corners, toka sehemu yoyote. Know your enemy, jua adui yako. The scripture is very clear, John 10:10, maandiko ni wazi wazi, Yohana 10:10. The thief comes to steal, kuja kuiba, kill, kuua, and destroy, na kuangamiza. He will steal your prayer life. Ataiba maisha yako ya maombi. You lose taste for prayer. Utakosa ladha ya maombi. One reason why on Monday we don't see as many people as we are today in sababu prayer. Sababu moja ambapo Jumatatu huwa tuoni watu wengi jinsi tulivyo leo. Maybe some of us the enemy stole our prayer life long time. Ni kwa sababu pengine wengine wetu adui aliiba maisha yetu ya maombi. You look at prayer as a bother. Na unaangalia maombi kama shida.
Bishop should know that we are so busy. Askofu anafaa kujua kwamba sisi ni watu na shughuli nyingi. And we have so much work to do. Tuna kazi nyingi za kufanya. Not always to pray. Si kuomba kila wakati. Friends, marafiki, let's have a balance. Tuwe na kiasi. There is some things that you cannot do without prayer. Bana mambo ambayo huwezi ukayafanya bila maombi. And that's why many times we found ourselves put into a quagmire. Ndio sababu wakati mwingine tunajipata tumekwama. We are entering this business deal. Tunaingia kwenye haya makubaliano ya kibiashara. We are being pushed to a corner to give bribe. Alafu tunasukumwa ili tutoe hongo. And we come testifying the way God has given us breakthrough. Na hatuwezi tukakiri jinsi ambavyo Mungu ametupa upenyo. But behind your breakthrough, lakini nyuma ya upenyo wako, there is bribe. Palikuwa na hongo. There is shortcuts. Pana njia za mkato. And then those blessings refuse to become blessings in your life as time goes by. Na hizo baraka zinakataa kuwa baraka katika maisha. But that's why we are told, do not lead us not into temptation. Ndio sababu nasema kwamba tusiongoze au tutie kwenye majaribu. In the process of praying and asking God, Lord, deliver me from this. Unapoomba mwambie Mungu nikomboe toka kwa haya. The Lord decide to bring a clean deal your way. Bwana atakuletea biashara ambayo ni safi. Without using shortcuts. Bila kupitia njia za mkato. So as we pray, hivyo tunapoomba, let's pray in faith. Tuombe kwa imani. Knowing that all powers and authority, tukijua kwamba nguvu na mamlaka zote, that is in his kingship, ambazo ziko kwenye ufalme wake, has been shared to you. Zimeshirikishwa pamoja nasi. You have the authority to say things and see them come to pass. Una mamlaka ya kusema mambo ambayo utaona yakitimia. The last part of the prayer, sehemu ya mwisho, is your kingdom, and yours is the kingdom and the power and the glory forever. Milele. When you acknowledge his kingship, unapotambua ufalme wake, you become a co-heir with him. Unakuwa mshirika wa baraka zake. When you discover the power and the authority God has given you, unapotambua nguvu na uwezo ambao Mungu amekupa, by you receiving his son, kwa kumpokea mwanawe, your life can never be the same again. Aisha yako haiwezi kuwa vile tena. So the story of the prayer, na hivyo basi hadithi ya maombi, was our first reading. Ni somo letu la kwanza. I just been doing an introduction. Now I want us to go deeper. Nilikuwa nafanya utangulizi hivyo nataka tuingie kwa kina. Amen. Our second reading, somo letu la pili. Let's go to Anglican church kidogo and come back. Twende kwenye okay? Kanisa la Kianglikana kidogo. Somo letu la pili. Somo letu la pili. Linatoka katika kitabu cha Luka. Luke chapter number 18. 18. Are we there? Luke Luke 15 or it's 18, sorry. 18 verses 1 to 8. Mstari wa kwanza hadi wa 8. And then Jesus told his disciple a parable to show them that they should always pray and not give up. Amen. They should not pray, they should pray but not give up. For those ones who are theologians, you'll discover that this particular parable has a theme. One of the major themes in this parable is persistence. Funzo katika hii mbazi ni kuwa wastahimilivu. Persistence. Kuwa wastahimilivu. I want to believe you know the story. Najua kwamba unaelewa hiyo hadithi. The bigger picture of the story is that this poor widow, ni kwamba palikuwa na mjane ambaye alikuwa ni maskini, is seeking for justice, ambaye alikuwa anataka afanywe haki. Pengine somebody had grabbed his piece of land, her piece of land. Pengine kuna mtu ambaye alikuwa kipande chake cha shamba. Somebody had taken part of his business. Yawezekana mtu alikuwa amechukua sehemu ya biashara. They entered a business deal, wakaingia kwenye makubaliano ya kibiashara. But somebody shortcut her. Lakini pengine mtu akampokonya. And in that process, na katika kipindi hicho, he felt she needed justice. Akahisi kwamba alihitaji haki. I want to believe I'm talking to somebody this morning. Nataka niamini asubuhi leo namnenea mtu. You are seeking for justice from the Lord. Ambaye anatafuta haki toka kwake Mungu. Pick the lesson from the poor widow. Jifunze toka kwa huyu mjane maskini. When you look at verse 2, mstari wa pili. Yeah. The key thing that I'm picking from verse 2 in that story is that in a certain town there was a judge who neither feared God nor cared what people thought. You are going to come across people like this judge. Utakutana na watu kama mwamuzi who simple are indifferent. Ambaye hajali. They don't care. Hajali. Whether you are suffering or you are not suffering. Huo unatabiki kama hautabiki. Does not bother them. Yeye hajali. What is interesting to them counts. Yeye ana haja tu na kile ambacho kinamhusu.
But then you have to be persistent. Lakini lazima uwe mstahimilivu. Your persistence will influence usahimilivu wako ndio utaamua a situation ama utashawishi hali that will bend people ambao utabadili watu who are hard to deal with ambao ni wagumu kuingiliana nao like this unjust judge kama huyu judge ambaye hakuwa mwenye haki. And so the widow demanded that the judge listens to him. Na hivyo huyu mjane akasema lazima huyu judge amsikize. When you follow the story, na ukifuatilia hiyo hadithi, the judge comes to a point and says, "To!" Yani, "To" is another language. Ati, "Ah, umenichosha. Kwani utakuwa unanisumbua sumbua unanipigia makelele kila siku? Pokea, chukua." Amen. And that's what we are talking about here. Na hilo ndilo tunalozungumzia hapa. You will be persistent until the enemy give up on you. Kwamba unaendelea bila kukata tamaa. He's pursued you in many ways. Amekufuata kwa njia nyingi. Akakunyang'anya promotion. Persist in prayer. Endelea katika maombi. He killed your businesses. Akaua biashara yako. Fire took off. Moto ukaanza. And he's out to destroy your psyche to continue. Na yuko tayari kuangamiza nia yako kuendelea. And you are saying. Na unasema. Energizer. Energizer. Never say die. Never say die. Pursue in prayer. Sitakata tamaa, endelea katika maombi. And so when you follow this story, na hivyo ukifuatilia hii hadithi, the moral of the story is that prayer will make people change their mind in favor of you. Funzo ni kwamba maombi yatafanya watu wabadilishe nia zao kukuhusu. On one condition. Lakini kwa sharti moja. Be consistent. Lazima uwe msahimilivu. Be persistent. Lazima uendelee. And stay on in the cause of prayer. Na uendelee katika maombi. I want to say that God is more than willing to hear our petitions this morning. Nataka niseme kwamba Mungu yu tayari kusikia maombi yetu leo. And our supplication. Na dua zetu. He deeply loves us. Anatupenda kwa kiasi sana. But he loves children who are willing to endure hardship. Lakini anapenda watoto ambao wako tayari kuvumilia magumu. So the conclusion of the matter is that the judge, although delayed, hitimisho ni kwamba ijapokuwa huyu muamuzi alikawia, to respond to the poor widow, kumjibu huyu mjane maskini, he eventually gave in. Hatimaye alikubali. And justice was served. Na haki ikatendeka. I want to say that there are times when God will bring delay our way. Nataka niseme kwamba wakati mwingine Mungu atakawia. Depending on what you've been asking for. Kulingana na kile ambacho umekokiomba. But learn this, child of God. Lakini jifunze hili mwana wa Mungu. His delay is never denial. Kwamba kukawia kwake si kukataa. At the appropriate time. Wakati unaofaa. He will make things beautiful. Atayafanya mambo yawe marembo. And under Romans 8:28. Warumi 8:28. All things work for good. Mambo yote hufanya utendeka kwa wema. The scripture does not say some things. Maandiko yasemi mambo mengine. The scripture is saying all things. Maandiko yanasema mambo yote. Including the situation with your landlord. Hata ile hali ambayo unapitia na mwenye nyumba. Who has been harassing you. Ambaye amekuwa akikusumbua. He says it's just for a season. Anasema ni kwa muda tu. God is willing to prepare a table before your enemies. Mungu yuko tayari kuandaa meza mbele ya adui zako. So may your enemies live long to see you celebrating. Na hivyo naomba kwamba maadui wako wataishi. A table of good things. Waona wakisherekea. In the presence of God. Unapompata mema katika uwepo wake Mungu. The Heavenly Father is more than willing to respond to our prayers speedily. Baba wetu wa mbinguni yuko tayari kuyajibu maombi yetu haraka. He would like to assure someone this day. Ningetaka nimhakikishie mtu leo. That he is a God answering is a God who answers prayer. Kwamba ni Mungu anayejibu maombi. But your prayer must be mixed with faith. Lakini maombi yako lazima yawe na imani. Faith in your walk with him. Imani katika safari yako naye. Faith in walking in holiness. Imani katika kutembea katika utakatifu. Faith in our trust in him. Imani katika kumwamini. Faith in our prayer life. Imani katika maisha yetu ya maombi. The scripture is asking those amazing questions. Maandiko yanauliza hayo maswali. In Luke chapter number 18 verses 8. Luka 18 mstari. When Christ shall come, will I find faith? Will he find faith on earth? Kristo atakaporudi atapata imani duniani. Remember our lack of faith. Kumbuka ukosefu wa imani miongoni mwetu. Is what is hindering our prayers? Ndicho ambacho kinazuia maombi yetu. And also hindering the coming of the Lord. Na kuzuia kurudi kwake Mwenyezi Mungu. The Lord is coming back. Bwana anarudi and is looking for a bride to rapture.
Na na tafuta mwanandoa kumtua. Will he find faith in you? Je, atapata imani ndani yako? I want to wind it up by saying these words. Nataka nimalize kwa kusema. Last week, for those ones who are in Nairobi, juma lililopita kwa wale ambao wako Nairobi, if you missed attending any of the session, kama ulikosa kuhudhuria mojawapo wa vipindi, at Rema Fest, wale Rema Fest, you really missed. Kwa kweli ulikosa. One of my take home, I just want to share one of my take home. Nataka nishiriki jambo moja ambalo from the several speakers. Toka kwa wanenaji. That is connected to a place of prayer. Ambalo limeunganika na somo letu la maombi siku ya leo. I want this the man of God, Joshua Selman, once said in that last week. Mtumishi wa Mungu Joshua Selman kasema juma la kwita. Look his for his sharing on day 4 on a Friday. Alikuwa na shiriki siku ya 4 siku ya juma. God is a prayer answering God. Mungu ni Mungu anayejibu maombi. He could be having more ways to respond to our prayers. Anaweza akawa na njia nyingi za kujibu maombi yetu. But he summarizes three important ways how God answers prayer. Lakini anataja mambo matatu ya jinsi ambavyo Mungu hujibu maombi. Number 1. Jambo la kwanza. God answers prayer through supernatural intervention. Mungu hujibu kwa kuingilia kwa njia ya kiungu. There are times when God will step up to bring a miracle your way. Pana wakati Mungu for his own glory. Pana wakati Mungu huleta muujiza kwako kwa utukufu. It could be a physical healing. Inawezekana ni uponyaji. Could be a financial miracle. Inawezekana ni muujiza wa kifedha. But he uses all types of supernatural manifestation. Lakini hutumia njia zote za kiungu. To respond to your need. Ili ajibu supernaturally. Kwa njia ambayo ni ya kiungu. Number 2. God answers prayer through the ministry of men. Njia ya pili ni kwamba Mungu hujibu maombi kupitia wanadamu. And this is one of the major way how God answers prayer. Na hii ni njia moja wapo kwa ambapo Mungu hujibu maombi. Let's look at Numbers 1 verses 5. Hisabu 1 mstari wa 2. 3 to 5. All right. Start to edit. All right. Yeah, you and Aaron are to count according to the division all the men in Israel who are 20 years old or more and able to serve in the army. All right? One man from each tribe, and each of them the head of his family is to help you. Verse 5. These are the names of the men who are to assist you. Haya ndio majina ya watu ambao wanafaa kusaidia. From Reuben, kuanzia Reuben. From Elijah, Elijah. Son of Shudea, mwana wa Shudea. From Jacob, kuanzia Jacobo. From Soni, Soni. From Peter, Peter. And there are people who are seated next to you. Na pana watu ambao wameketi kando yako. I want you to look at your neighbor. Ninataka umwangalie jirani vizuri. Muulize neighbor. Ask him neighbor. Could you be the destiny connector? Pengine wewe ndio muunganishi wa hatima yangu. That God was giving me. Ambaye Mungu alikuwa ananipa. In this situation. Katika hali hii. God can use you to be a blessing. Mungu anaweza akakutumia uwe baraka. So in short, what are we saying? Kwa muktasari tuwasema. We are saying that God will is a spirit. Tunasema kwamba Mungu ni roho. He will not descend in spirit to pay school fees for somebody. Atashuka ili akulipie karo ya shule. He will use man. Atatumia mwanadamu. And woman. And a child of God who is next to you. Ambaye ameketi kando nawe. But that child of God, lakini huyu mwana Mungu, will be pushed under the action of the Holy Spirit. Atasukumwa na Roho Mtakatifu to respond to your need. Ili ajibu hitaji lako. So spiritual reality are converted through the ministry of men. Kwa hivyo mambo ya kiroho huwa yanabadilishwa na huduma ya mwanadamu. That's why the scripture tells us, and the word became flesh. Ndio sababu maandiko yanatuambia kwa maneno likawa mwili. For your reference, read John chapter 1 verses 1 to 3. Yohana 1 mstari wa 3. But I want to say this. Lakini nataka niseme. Oh, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. And he was with God in the beginning, referring to Christ. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In other words, everything that we see, kila kitu ambacho tunakiona, it had to cause the Son of God to appear. Kilisababisha mwana wa Mungu aonekane. But today, lakini leo, he has released his spirit. Ameachilia roho wake to enter another person. Aingie kwa mtu mwingine to be an answer to somebody else. Ili awe jawabu kwa mtu mwingine. The results of answers to our prayer, matokeo ya majibu ya maombi yetu, can only be expressed, yanaweza kaonekana, or do have spiritual expression, huwa yanaonekana kiroho,
When the Spirit of God wakati roho wake Mwenyezi Mungu partners anaungana with another man who has been walking in the Spirit na mtu ambaye amekuwa akitembea katika roho, to know the Kairos time, ajue wakati wa Kairos, where God wants to use him or her, wakati Mungu anataka amtumie, to respond to a need either in church or to an individual person. Ajibu hitaji kanisani ama kwa mtu. We are being given an example of this layman at the beautiful gate. Tunapewa mfano wa huyu mlemavu katika. Who was being asked, what do you want me to do? Ambaye aliulizwa ungetaka nikufanyie nini? And he asked many, he responded with many words. Na akajibu kwa maneno mengi. Oh, nimekaa hapa, and every time when the angels, the water has been stirred before, nobody was available to throw me in. Niko hapa na wakati malaika wakitubua maji hakuna mtu wa kuniingiza. There are many times we've had such excuses. Na mara nyingi tumesikia visababu kama hivyo. But God already has an answer. Lakini Mungu tayari anajibu. I want to remind you this truth. Nataka nikukumbushe. Remember. Kumbuka. Promotion, breakthrough, increase, kupandishwa cheo, upenyo, kuongezeka, are all dependent on men. Yanategemea wanadamu. And so the reason we find ourselves flourishing in business, hivyo basi tunapojipata tukifanikiwa katika biashara, business exploits, ama tunafanikiwa kibiashara, is because we know how to connect to men. Ni kwa sababu tunajua jinsi. And when I'm talking about men, na ninapoongea kuhusu, I'm referring to sisters also. Pia naongea kuhusu kina dada. Praise be to God. Amen. So once you and me, our life is embraced into a life of prayer, wakati tumeingia kwenye maisha ya maombi, and we know how to connect to somebody, na tunajua jinsi ya kuungana na watu wengine, an answer is automatic. Bana jawabu ambalo. Lastly, the third point, hoja tatu, how God answers prayer, jinsi ambavyo Mungu hujibu maombi, according to the man of God Joshua, kulingana na Selma, is that the answers prayer, God answers prayer by causing us to grow. Ni kwamba Mungu hujibu maombi kwa kusababisha tukue. God will bring a situation in our way, tough situations. Mungu ataleta hali ngumu katika maisha yetu. When you are going through challenging temptations, na unapopitia changamoto ambazo ni ngumu, and trial, na majaribu, stop complaining. Wacha kulalamika. Sit back and ask yourself this question: is God pushing me to grow somewhere? Tulia alafu ujiulize through this trying through this trying moment. Mungu ananisukuma ili niweze kukua kupitia kipindi hiki. The test of our faith is to cause us to grow. Kwa sababu huo unapitia kipindi hicho ili ukue. And God is looking for a certain level of growth. Na Mungu anatarajia kiwango fulani cha ukomavu, so that he can meet your need. Ili yakutane na hitaji lako. Prayer requests. Maombi is an ishara, is an example of a life that is dependent, that needs growth. Kuja kuomba uombewe ni ishara ya maisha ambayo unahitaji kukua. And I want you to get me right. Na nataka unielewe. There is no sin by presenting your prayer request. Hakuna haja kuleta ombi lako. But if everything that comes your way is a prayer request, somebody to pray for you. Lakini ikiwa kila kitu lazima upeleke kwa mtu mwingine akuombee. Make a reflection. Tafakari. God is saying grow up. Mungu anasema koma. There are things when you have to take it on your own. Bana mama mawe, on your knees. Lazima utafanye. In prayer. Kwenye magoti ukiomba. Because God is an answering prayer. Kwa sababu Mungu anajibu maombi. And so once you embrace the lifestyle of prayer, hivyo ukiingia katika maisha, there are some few things you will not struggle with. Bana mambo ambayo hautangangana nayo. When you embrace the idea of growth, ukikubali kukoma, growth pattern, kukua, the Lord says it's okay, I will respond to that. Nitakujibu. Amen. Amen. So God then is more than willing. Na hivyo Mungu yu tayari. He is able to intervene in a supernatural way. Na anaweza kaingilia. He is going to use men. Kwa nguvu zake za kiungu ama tumie wanadamu. Above everything, lakini zaidi yoyote, he desires us to grow in prayer. Anatamani tukomae. Would you rise up and just have a moment of prayer as we talk to God? I don't know what you've been going through. Sijui umekuwa ukipitia nini. I don't know whether you are born again. Sijui kama umeokoka. But I feel the water has been stirred. Lakini nahisi kwamba maji yamekorogwa. For today I would want to ask the few ministry team members who are there, you can take a place. Na ningeomba wahuduma waje hapa mbele. If you know you are
not born again, I want you to be the first person to come. I want you to hold somebody's hand and pray with somebody for salvation. Because the Bible says in Psalms chapter number 5, verses 5, I wish I would get it as we wind up. There is a certain prayer that God does not pay attention. The prayer of a sinner. Listen to this. The arrogant cannot stand in your presence. You hate all who do wrong. And I want you to understand that part of the verse. The arrogant cannot stand in your presence. The arrogant are people who have nothing to do with God. They want to come to church, but they don't want a relationship with God. The Bible describes them as an arrogant. You are forgiven today. There is grace for forgiveness today. I wish you would come and connect with somebody today and say, Lord, here I am. Would you touch me? Before you receive that part of hatred for wrongdoing, today the altar is open. There is mercy. He is willing to forgive. As we sing this song, would you just walk up? And if you're already born again and you want to connect with somebody, this is the time to connect. Unajibu maombi. Na kuamini kwa. Is there somebody who wants to be born again? Je, kuna mtu angependa kuokoka? Unajibu maombi. Na kuamini Bwana. Unajibu maombi. I'm also speaking to our members who are online this mid-morning. And you are not born again. The Lord is so interested to answer your prayer. But He's also seeking for a broken heart. A heart that is yielded to Him. Would you just open your heart and pray these words after me? If you are at home or you are in a place using that very gadget you have, God is interested in your soul and a relationship with you. Would you pray with me this prayer? Heavenly Father, thank you for your word. Thank you for your word. This mid-morning, I open my heart to you. Would you come and change me? Forgive me for all the sins I've committed. I open my heart today. Cleanse my heart. Purify my heart. And make me yours. From this moment, Lord.
I want to belong to you. I want to belong to you. Write my name. Write my name in the Lamb's book of life. In the Lamb's book of life. Erase my name. Erase my name in the book of condemnation. In the book of condemnation. And walk with me. And walk with me from today. From today. Henceforth. Henceforth. I belong to you. I belong to you. I now receive you, Lord. I now receive you, Lord. As my Lord and Savior. As my Lord and Savior. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen.